vile vile tumekubaliana nyinyi vijana wetu. Vijana mko? Ndio. Vijana mko? Ndio. Mimi nataka vijana wa Sangana na Kuru mnisikize kwa makini. Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu haijawahi kufanyika Kenya hii. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya ajira, tukaweka mambo ya manufacturing, tukaweka mambo ya housing. Lakini hawa majama waache walizabaratisha Big Four. Wakaharibu ile mpango yetu ya maendeleo. Wakatupeleka huko kwa BBI, wakatupeleka kwa rege. Alafu kufika huko wakatulingia. Hata ndipo nikatoka rege. Nikatulingia hapo kulingia. Lakini rege ilisimama kwa mama. Ndio mtu ya kitandawili awache uganga. Ajue kuna Mungu mbinguni. Na ndio tunawaambia vijana mtusikize. Tumesema hivi, mwaka huu hatuwezi kufanya mchezo tena na ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi wazazi, mimi nawauliza wazazi. Sio wa vijana ni wa...